Endelea mwakio. Haya, simame kwa mbele bado. Huku naye anakuja kwenye simu ya Oluoch. Sama shenge. Haya. Na haya kule anakuja mkuu ni mifua kwa simu ya Oluoch. Simu ya Oluoch ni huyo. Mari ya kabisa simu ya Oluoch ni mifua. Alafu lane 3 Samuel Chege. Tunaenda kwa 10,000 meters men. Kwenye rile ya upande wanaume lane 1 wale wamefuzu kwa finali lane 1 prison b lane 2 star sprints.